Bana ya mambo vipi, mine tumona mboka underscore 255 na hiyo pali ya Alobo Vibe TV kwenye exclusive interview nipo na P-Boy Striker. Ila kwa aje bro? Mzuka. Kama kaa? Mambo anaenda. Mishes naenda. Etaratibu. I'll see you. P-Boy Striker. Babu. Poa, aka Babu. Tuanze na pictures ya ambazo umezishare kwenye mitandao yako ya kijamii siku zilizopita hapa sawa. Zinakuonesha upo location unafanya kideo. Na umewaahidi mashabiki wa kai kaa watu wakisubiri kazi yako, right? Kazi inakuja kwa jina gani na tutegemee kuipata lini? Ya kazi mianza kasema mwezi wa 4 aweze kukamilika, sija posti kazi ila tarehe au siku ndo sijakamilisha. Right. Alafu kazi yenyewe inapeleka jina la chombo ya boss. Chombo ya boss. Kwa nini chombo ya boss? Chombo ya boss mimi naona nimsifie tu mtu wangu fresh, yeah. Okay. Poa. Umeona umsifie mtu wako, right? Tuongelee hapo hapo kwa mtu wako. Nani mtu wako? Waifu. Yeah, waifu. Sasa hivi umeamua ku move on kwa Rizzi, umeamua kuachana na Rizzi love. Rizzi si ni mtu wa diki, Rizzi anashina diki. So mimi siwezi nikaingia tena ile mahusiano, lazima nijibeze na mambo mengine. Kama nitasema niishi kwenye mahusiano, basi awe mwanamke mwingine tofauti na Rizzi. Hauwezi kumrudilia Rizzi? Hapana. Kwa nini? Haiwezekani. Ex wako like? Ni tayari ni ex hivyo. Baji kuwa ex fresh. Lakini waga mnawasiliana nini kuchekiana? Bwana mambo vipi? Unaendeleaje? Mimi niseme tokea tukio lile ambalo lilitokea la yeye na Dickson, hatujawahi kuchati, hatujawahi kuwasiliana. Right. Nini sababu? Nimejisikia ni mute tu, kama alijisikia kaa kimya basi mimi leo ni poa. Yeah. Ina maana ukimya aliuanzisha yeye baada ya kuanza kudate na Dick. Niliuanzisha mimi ukimya. Anzisha. Lakini naweza kusema alikuwa anichatisha siku zile za mwanzoni baada zile interview. Lakini nilimwambia mna tulia afu niache kwanza. Right. Ndio kama hivyo. Wakati ambao mlikuwa mna chat, text ya mwisho au chat ya mwisho mlikuwa mnaongelea nini wewe na Rizzi? Aliniambia nichukulie poa. Nichukulie poa yale maswala, lakini nataka tuonane ni explain fresh. Ila kule kuonana naye mimi ndo nilikuwa sitaki. Na SMS ya mwisho nilimwambia poa, panga wewe. Akapanga day ndo sikutokea, na SMS ya mwisho ni ambayo alisendi ya siku ambayo niambia tukutane. Basi. Right. Lakini ulionekana pia kwenye mitandao yako ya kijamii ukimuomba Diki kuwa akipanga siku ya harusi sawa, asisahau kukuletea kadi. Lakini pia ukamwambia kuwa vita umeanzisha wewe sawa na wake zetu tuachunge vizuri. Unataka kumaanisha nini kupitia ujumbe wako leo kusema labda vita ameanzisha na ameanzisha vita kwa watu ambao wana bebe zao. Kwa hiyo wake zao wawatunze vizuri. Babu ndo nimeingia mawindoni. Yeye kashe naikumbuka, lakini sema nini? Mimi ile caption nilitaka kumkanya na kumuonyesha kama alichokifanya mimi naweza nikakiweza. Kwa hiyo nilitaka kumwambia kwamba akae fresh. Jinsia tofauti na Eddie ambaye anaelewa anaishi naye. Pia simfahamu. Yani amchunye kabisa, nikimfahamu naweza nikamharibia kitu akaja kuchukulia tofauti. Lakini yeye sio kama nilitaka kukazia sana pana. Nataka kumwambia tu awafiche fresh air. Okay. Lakini pia ulimlamba kijembe, ukamwambia kuwa ndio anaweza katamba pande zake, sawa? Lakini ukiamua wewe kuharibu mahusiano yake na Rizzi, uwezekano upo na asilimia 100 unaweza kufanya hicho kitendo na kikawa kweli. Sawa. Wewe ulitaka kumaanisha nini kwa kuandika vile? Mimi nataka kumwambia jamaa asivimbe sana. Kisa amempata yule Rizzi love. Okay. Sema riziki, mimi najua ngo zake dhaifu ni zipi. Ndio maana nimwambia nikijisikia huo usiano uharibu dakika 0. Na hata hivi nikijisikia na uharibu. Okay. Ila kiasi siishi hapo na mengine ambao amenipeleka akili kidogo. Yeah. Kuna mambo ambayo anachukua muda sasa hivi, sio mahusiano yako wewe na Rizzi love. Hapana. Okay. Poa. Na nowadays hatuwaoni tena. Hatumuoni Diki na Rizzi love kama ilivyokuwa before. Nini sababu kwa upande wako unahisi? Ameweza kusema kwamba mahusiano yao labda walitaka yafahamike. Yeah. Mafanzi waelewe anaishi kwenye mahusiano, baadaye waishi kigangster kimya kimya fresh. So wewe unakutana, mimi sielewi wewe elewi, niseme hivyo. Lakini issue zao nyingi napata hapo sehemu fulani, wanakula hivi sana mbezo, taarifa sizitaki. Kwa wanakula bata, anatolewa na mtu wake fresh. Kwa hiyo ni mambo yao, kama wanataka kuyatangaza sana fresh. Yeah. Una project ambayo unaiandaa na umedai kuwa inaitwa chombo ya bosi, right? Umedai kuwa kwa mwezi huu wa 4 day yoyote kazi inaweza kadondoka. Lakini kwenye mtandao wa YouTube
singumaza bado inaendelea kufanya vizuri. Wao wisi labda ukidondosha kazi nyingine hii naweze ikazuia upepo wa singumaza au wafuatiliaji wanaongezeka kadri siku zinazozidi kwenda viewers zinazidi kupanda. Wao huoni kama ukiachia chombo wa boss nowadays inaweza ika stop ule ufuatiliaji wa singumaza. Ya ndio kitu ambacho nilikisababisha sisi tushindwe kutoa siku kamilifu ya kuposti chombo ya boss. Kwa maana walikuwa wamepanga wao management tarehe 10 mwezi huu tuidondoshe video. Nikamwambia amna, hii kazi bado inasepa. Kwa tusikilizie upepo unaenda vipi. Itakaposimama tupandishe chombo ya boss nao isepe. Yeye ndo mama tupo kimya, tunasikilizia chombo ya nani, sorry, singomaza inaendaje, tuachie video nyingine. Okay. Baada ya singomaza tutegemee kuiona kazi nyingine ya Pibo ya kimshirikisha Huba. Amna pi kwanza anaishi kama pi. Lakini sio kwamba nitakuwa nimewatupa, watakuwa na drop kazi zao. Lakini kwa siku shirikiana na kutoa kazi moja huenda mwezi wa 10 si yeah, God have bless fresh. Poa. Na kuna sakata ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na muongelea Avri pamoja na Riskani. Right? As Avri aliposti akajiita role model wa Wabembe. Okay? Hicho ni kitu ambacho kwa upande wa Riskani kili sound tofauti. Hii nishukua kuona yongeleaje kama legend wa mziki, kama blaza wa vijana wa ndugu zetu wa kina Avri na Riskani pia. Ameweza kusema kwanza nimpoze Rizi, Riskani, sorry love Riskani. Yeah. Majina yao kama ametaka kwenda. Anataka kuendana. Nimpoze Riskani kwa kwamba kauli, mtu akitoa kauli yake ni vile anavyojisikia na anajikuta shakuwa vipi. So uwezo ukamcontrol tu kwa kila alichokiongea. Lakini unaweza ukikontrol kwa atakachokifanya kama kimepelea, ukiweza kuongeza ongeza uonekane ndio real model kweli. Kama ameongea vile Avri amejikuta yeye anachokifanya huenda kuna baadhi ya watu wanamfuatilia na wanamuiga. Kwa mimi nikasema tu Riskani asi control hiyo kauli. Ye angalie anaishi vipi Avri, basi na yeye amjie kwenye plan B kama ataweza. Yeah. Na pale ambapo ma legend, napongelea ma legend, namweka P, namweka Diki, namweka Polite, sawa. Mnapokuwa mnalinganishwa na wasanii upcoming, sawa. Wewe kama legend, hii kwa kwenda ku sound vipi labda? Ah, Pibwe bwana, Pibwe na follow au Pibwe na Nyago au Pibwe. Wewe unaipokeaje? Ameweza kusema hizo kauli naweza kusema kwa pana unazipokea tofauti kwa sababu tuna miaka tofauti kwenye kazi. Lakini kunawezekana kulinganishwa na hao madogo zetu kwa kazi ambayo tunazifanya sisi. Ayambia singana ngana dunia imepigwa chini ile kazi. Sio kwamba follow kanizidi kuimba au Nyago kanizidi kuimba. Kwa hiyo sometimes ni fresh kwa mada ambayo wanakuwa wanazizungumzia kwa muda ule. Lakini sio kwamba kupimishana na mkompepe na follow au Nyago kwa miaka ya kazi. Mimi wale madogo hata kwa uimbaji hapana, sijifiliki fresh watu kunikompea nao. Inaelewa naishi vipi, madogo anafanya nini. Zile sometimes naona kelele. Lakini kuna kelele zinaelimisha pia hivyo hivyo. Ndo kama hivyo. Yeah. Unaamini kwenye melody au unaamini kwenye sauti? Melody, sauti na uandishi pia. Yeah, see. Poa. Sawa. Lakini pia kwa kumalizia, sawa. Kwa mwaka huu, okay? Umekuwa ni mwaka ambao kwa asilimia kubwa maneno ya mashabiki ambapo mtaani wanadai kuwa muziki umeshuka sana. Na wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri mwaka 2022, mwaka 2023, kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti sana. Hata wafuatiliaji imekuwa ni tofauti. Wasanii hawajihusishi tena na mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa zamani. Huona lipi la kuambia hao mashabiki au kuwaelewesha jambo lolote wasilolijua ambalo lipo nyuma pazia ya wasanii wao ambao wanafuatilia hapa nyumbani? Nini sababu ya wasanii kutokujihusisha sana na mziki? Nini sababu ya wasanii kutokuwa bora kama wale ambao walikuwa wanafanya kazi bora 2022 na 2023? Ameweza kusema kwa upande wangu, kwanza moja naanza kulaumu ma management kwa hilo swali. Kwa maana mwaka juzi wasanii wengi walikuwa ni utopolo sana, waliibuka wengi alafu wengi walikuwa ni marage. Lakini sana support na mimi na laumu management ambazo zilikuwa zina support, na maana walikuwa shindwa kuangalia talent ya artist iko vipi. Huu naweza nikaishi naye ni mpush mpaka eneo fulani akaonekana ni big artist kweli. Ina maana wao wanaishi ni huu ni mtoto wa shangazi. Akimwambia mtu wake birthday, safari ya muziki inaanza hapo hapo. Na kazi nyingine brother, na kazi nyingine afu
Yule dogo amudu kwa kwenye kazi ya mziki, wenda niseme hivyo. Na chapili so kwamba tulikuwa tunalaumu kwamba wasanii ambao walikuwa wanafanya hiti mwaka jana wengi walisepasepa kwenda Marekani. Hapana. Shida ni moja. Tunakuwa tunakaa kimya muda mrefu na kujikompea na artists ambao waishakuwa na majina yao na sikutamani kuishi kama vile. So ukimute sana muda mrefu, mafanzo yanakupotea hivyo. Kama ulikuwa una posti unapata 1k baada ya siku moja. Unajikuta ushaanza kupost unapata 1k baada ya siku sita. Tayari kuna kiwango cha watu kishakupotea tayari. Kwa hiyo ni ile back to back na uandishi ukae fresh. Mimi nahisi mafanzo watatuelewa vizuri na watazidi kutufuatilia vizuri. Yeah. Wewe ni kama blaza kwa huba nje na kazi, right? Yeah, mimi ni kama blaza yake niseme hivyo. Kama blaza. Nilifanya exclusive interview na Huba akame amedai kuwa hataki tena kumuongelea Rich Kelo kwenye kazi zake au hataki kuwa anamuongelea Rich Kelo kwenye interview zake. Sawa. Rich kama mzazi mwenzie Huba, hii ipo sahihi alichokiongea? Wewe kama blaza tia neno. Kwa banao mwenza kasema yupo sahihi kwa vile wanavyoishi na Rich Kelo. Lakini sijui mambo ya ndoa wanaendelea vipi mpaka afikia tu ya kuropoka neno kama hilo. Na inapotokea labda collaboration Rich Kelo na mhitaji Huba, wewe kama CEO issue gani? Mimi naishi na Rich Kelo kwenye mikataba tu ya kuro. Akitimiza basi namwambia Huba sepa. Labda akatae Huba kwenye mambo yao binafsi, yeye ni semi kweli. Manager au tuseme nje na manager, CEO anapotoa kauli labda bane wanakuhitaji kwenye kazi fulani, nenda ukafanye. Msanii na ruksa kukataa? Haiwezekani. Lazima kaifanye, sema kufanya kwao sasa hiyo kazi kama ni collab. Lazima wote tuwakutanishe studio, waingize kazi. Sasa kisha kwa idea hapa ndo siku ya huyu hapa ataenda kuingiza Huba aje Jumamosi. Inamata kwenye video mtafanya kitu ambacho akimaanishi. Kwa hiyo kwanza mimi niseme tu sisitize lazima Huba asepe kwenda kufanya kazi. Nikiwa nimeshamalizana na Rich Kelo, kuna baki Huba ndio aingize vocal. Huba ataenda atakutana na Rich Kelo na wataimba. Yes. Okay. La mwisho la kuahidi mashabiki wa P-Boy. Mimi nawapenda sana. Alafu naangalia channel yangu nazidi kusepa na siposti kazi miezi hapa. Nizidi kuwashukuru. Ila tukae kwenye attention, singomaza mwezi wa 4 na I drop. Kwa hiyo tusikilizie day, nitatangaza na na share teaser pia. Yeah, I see. Ndio. Ododo ni mwingi sana. Hautodondosha singomaza, unaenda kuidondosha chombo ya boss, right? Sorry, chombo ya boss. Yeah. Chombo ya boss. Poa poa, asante sana kwa time yako. Asante, nimeshukuru pia. Asante sana kwa mbali kwa nasi mwisho. Mimi naitwa Mwanaboka _255 kwa dai hapa Alobo Vap TV kwenye exclusive interview. Nilikuwa na my brother from another mother ambaye ni P-Boy Striker. Anakuambia mwezi huu wa 4 kaka mtu kwa kusubiri kazi yake ya chombo ya bosi. Asiye afu behind the camera amesimama cha upole 121. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakuwa umetisha ile kilomaroma. Mimi naitwa Mwanaboka _255 na hii hapa ni Alobo Vap TV. Bye.